Sana TV. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karibu katika kipindi chako maalumu ambacho kwamba tunataka kuzungumzia jambo ambalo kwamba wengine tunalifahamu kwa namna ambayo kwamba sio linavyofahamika katika sharia, nao ni kuzungumzia ndoa ya siri. Ndoa ya siri ina maana gani? Au ni ipi ndoa ya siri? Asli katika sharia hakuna kitu kinaitwa ndoa ya siri, ndoa ya dhahiri. Ila watu wakagawanya vigawanyo viwili. Kuna ndoa ya kuwajulisha kila watu, kuna na ndoa ambao kwamba kuna watu wa hawataki ijulikane. Lakini sharia haijakuja na vigawanyo kama hivi. Sharia ilipokuja kutoka kutuzungumzia ndoa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia a'linu hadha nikah. Itangazeni hii ndoa. Lakini itabaki suala la kielimu. A'linu ni fi'lu amri. Je, ina maana yoyote ambaye kwamba hatotangaza ndoa amepata anapata madhambi? Wanavyoni wakatuambia kwamba makusudiwa hapa a'linu hadha nikah ni kwamba uzuri ndoa itangazwe, uzuri ndoa isambazwe. Waja'aluhu fil masajidi, na mukioa fanyeni ndoa msikitini. Lakini tunaweza kujiuliza ni ndoa ngapi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zilifanywa msikitini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amependekeza hii ndoa ifanywe ndani ya msikiti, lakini sikuwa amelazimisha lazima ndoa ifanywe msikitini. Mtume sallallahu alayhi wasallam kapendekeza, lakini hajalazimisha kwamba nyinyi msifanye ndoa ila msikitini, kwa sababu yeye mwenyewe alioa, yeye alioa nje ya msikiti, maswahaba waliozeshwa nje ya msikiti, bali maswahaba walikiweza kuozeshana bila kumueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah mimi nataka uniozeshe. Walikija wakimuelezea tu kwamba ya Rasulullah arastul bariha, jana mimi nimeoa. Ikawa anampa ni maelezo, akampa ni maelezo tu ya kuwa kwamba mimi jana nimeoa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Mungu akubarikie, lakini ilikuwa hamwambii kwa nini usioe msikitini. Kadhalika tuangalie ndoa mpaka kwa itaswihi itwe ndoa, inatakiwa iwe vipi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaelezea katika hadithi ya maelezo kama haya: la nikaha, haiswihi ndoa, illa biwali, ila kupatikane muozeshaji anayestahiki kulisimamia lile jambo, anayestahiki kutoa ruhusa lile jambo, naye ni upande wa mke. Washahidai adlin, na mashahidi wawili. Bila shaka mume atakuwa yupo hapa, hana haja kutajwa. Mke atakuwa yupo hapa, lakini wasokuwa wenye kuoana vinaohitajika tena ni vitu vitatu: wali na mashahidi wawili. Lazima kupatikane wali na mashahidi wawili. Sasa ukaona Mtume swalla Allahu alayhi wasallam, ikiwa mashahidi wawili tu inatosha, hii ni kinyume na kusema tangaza. Tangaza haiwezekani kwa watu wawili. Kitu kutangazwa kwa watu wawili ina maana si kutangaza, huku ni siri hii ya watu wawili, na ndio ikawa itawezekana kuitwa hii ndio ndoa ya siri. Malengo na madhumuni ya hii ndoa ya siri mara nyingi ni kwa sababu ya yule muoaji hataki ajulikane kwa sababu zake za kimsingi. Ima ana mke, ima hataki familia, pengine mimi nataka kuoa familia fulani na wazazi wangu hawataki nioe upande ule, mimi sihitaji idhini,
Mimi ni mwanamume. Mwanamume haitaji ruhusa ya kuoa kupitia wazazi wake. Lakini anawasikia wazazi mathalan siku zote anasema mimi sikubali uoe kabila fulani. Mimi sikubali uoe mji fulani. Mimi sikubali uoe kina fulani. Na mume akapenda kule ambako kwamba yeye mzazi hataki. Kwa hiyo ameruhusiwa, mume si lazima achukue idhini. Mume si lazima achukue idhini, anaweza kwenda kuoa tu bila ya kuchukua idhini kupitia kwa wazazi. Sasa akafanya ili wazazi wake wasijue, akaenda yeye na yule wali ambaye kwamba ni mzazi, ambaye yeye ndo anastahiki, sawa awe ni baba au awe ni ndugu, kwa ile maelezo ya tabaka ya matabaka ya wali ulivyopangwa na sharia. Kwa hiyo anapopatikana muoaji na muolewaji anayeolewa na muozeshaji ambaye anastahiki na mashahidi wawili, hiyo sisi ndo tunaita ni ndoa, hata kama wenyewe hakupanga kuwa ni siri. Hiyo ndio ndoa ya siri, ila pengine inazidi ziada ya hapo kuwapa wasia tu wale au kuwapa habari wale mashahidi, jamani ne msitoke mkatangaza haya mambo yatakayofanyike chini ya maji. Kwa hiyo haina haja kuelezea. Kwa hiyo ndoa yoyote ambayo kwamba haitakiwi ielezewe, hii ndio inaitwa ndoa ya siri, na sharia haijakataza wala sharia haijahimiza, imetupa ruhusa sisi wenyewe tuangalie tufanye kitu gani. Muhimu ni haya wenyewe wanakuambia sharti tano zipatikane, nguzo tano, arkanu nikah, kupatikane zaujun mume, zaujatun mke, wali, shahidani na swiga. Swiga ni matamshi ya kuozesha, namna ya kuozesha, ataozesha vipi. Ikishakupatikana haya mambo, khalas, ndoa imeswihi, ndoa haina tatizo. Ile kuwatangazia watu ni khiari yako. Na saa nyingine utaona pangine hii ndoa ya siri ina natija haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa, ina faida haswa kwa ulimwengu wetu wa sasa, kwa sababu ni uchache, yani ni kidogo sana kupata hizi ndoa zinaofungwa misikitini, zinaofungwa kwenye maholi, zinaofungwa kwenye sehemu tofauti tofauti, ndoa zinaotangazwa. Uchache wakiwa hutopata haramu moja kwa moja, lakini utapata, yani ikiwa hakuna munkar, lakini utapata kuna israfu. Halua kuzidi, kahawa kuzidi, chakula kuzidi, yani vitu vya israfu visokuwa na maana. Kuchukua holi badala ya kuchukua msikiti, twende holini, kupoteza hela. Kwa hiyo utaona hizi ndoa za siri kusema kweli kwa haswa wakati na alhadhir zinastahiki. Utaona hizi ndoa za siri haswa kwa wakati wetu wa sasa zinatakiwa sana tuzihimize. Si maana kwa kwa siri si lazima awe ni mke wa pili, hata mke wa kwanza maadamu hujaifanya, hujaitangaza, inaitwa ni ndoa ya siri. Yale ni maelezo ya ziada ya kuwa jamani ni hii ndoa hakuna ruhusa mtu kwenda kuizungumza, yale maelezo ya ziada. Lakini hivi sasa ni uzuri watu wafanye ndoa za siri. Uchache wa jambo ni kukimbia kufanya israfu, na israfu ni kitu kibaya. Wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin, Mwenyezi Mungu hapendi israfu, na israfu ni haramu. Na leo unaweza kutoa challenge kwamba mtu afanye ndoa, mtu afanye sherehe za harusi bila kufanya israfu, haiwezekani. Mbali ni munkar kiasi gani ambao kwamba wapatikana kwa ajili ya ndoa. Leo ukiangalia munkar umekuwa mwingi sana katika ndoa, kuchanganyika wake kwa waume, wanawake kujipamba wakatoka mutabarijati mbizina, waziwazi wamejifutia manukato, wamejifukiza, wame, yani vitu vingi vinapatikana, lakini unapofanya ni kwa siri, mara nyingi vitu kama hivi vinaepuka. Kwa hiyo utaona kwamba ndoa ya siri ina natija nzuri, ina faida nzuri, ina mambo mazuri kuliko ndoa ya
inaotangazwa iliyokuwa waziwazi iliyodhihiri. Kwa hiyo ndoa ya siri haikuwekwa kwa lengo, ndio ndoa asili. Asli ndoa ni kutangazwa, lakini namna ya kuoa utakuta tumeambiwa la nikah, hakuna ndoa. Yani ndoa haiswihi ila biwali, ila kwa wali na mashahidi wawili, ndio ndoa ya siri. Lao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam angesema hakuna ndoa ila kuwe na watu 30 kuendelea mbele au 20 kuendelea mbele, tungesema haifai watu wakiwa watatu. Manake watu watatu pamoja na bwana harusi tosha kuwa ni ndoa. Watu watatu wakiweko na bwana harusi tosha kuwa hiyo ni ndoa. Kwa hiyo ndoa ya siri si makosa, na ndoa ya siri ina faida nyingi. Ndoa ya siri yaruhusiwa, na si lazima kwa kuwa wewe umeoa kwa siri kwa ajili ya kumficha mke wako wala kuficha familia yako. La, waweza kuoa kwa siri kwa kukimbia hunu munkar, kwa kukimbia israfu, kwa kukimbia mengi ambayo kwamba lao ungefanya kwa dhahiri yangekuwa hayana umuhimu, na pengine hayana maana, na pengine yangekuwa hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, ijue ndoa ya siri ni ipi na nini maana yake, wala usifikirie kwamba ndoa ya siri ni ndoa ya kuiba. Pia tuangalie saa nyingine hizi ndoa za siri hubidi zilete mambo ambayo kwamba lam takun fil husban, hayakutarajiwa. Kivipi? Kwanza, kabla kuelezea hilo, nataka ifahamike kwamba wanawake saa nyingine wanaolewa ndoa za siri wanakosa haki za msingi. Je, suala ni hili tulibuni, ndoa ya siri inamkosesha mke haki za msingi? La. Haimaanishi mwanamke akikubaliwa kuolewa ndoa za siri ameambiwa hafai kupewa haki zake. Ndoa ya siri ni kitu na haki za mke ni kitu kingine. Haya makubaliano baina mume na mke ya kuwa mimi nitakuoa, lakini mimi sitokuja kulala, mimi sitokuja kula kwako, mimi sitokutambulisha kwa familia yangu. Haya ni maelewano, lakini lao mke akamwambia mimi niko tayari unioe kwa siri, lakini kulala lazima uje, kunilisha lazima unilishe, kunivisha lazima univishe, kunikodishia lazima unikodishie, ni haki apewe kwa sababu ni haki zake za msingi. Kwa hiyo kumnyima haimaanishi ni ile ndoa imemnyima ya siri. Ni makubaliano baina ya mume na mke. Sasa ndoa za siri zingine zinawanyima hawa wanawake walioolewa ndoa za siri haki zao za msingi. Sasa zingine mwanamke anakuta kwamba mimi pangine chakula na nacho chakula, alhamdulillah, nafanya kazi vizuri, au wazazi wangu wako vizuri, wananilisha vizuri, sehemu ya kukaa, pangine kaachiwa nyumba nzima anakaa, mavazi anao mpaka anampaka gari. Lakini hawezi kumwambia mtu nisaidie tendo la ndoa, inabidi akubali. Hata kama hatopata faradhi zote tano kwa siku, angalau faradhi ya Ijumaa ngasi kose swala ya Ijumaa kuswali msikitini, akawa atakubali mke kwamba sawa, usije kulala, lakini usikose angalau baina siku mbili tatu unipangia na mimi time yote kuja, hata kama kwa kuiba. Falila miusiba hawa abilun fatal, ikiwa simvua basi marashi, marasharasha yale manyunyu, ngaya ya kupiga pige kama hutoga kwenye mvua kabisa. Lakini kuna suala sengine laibuka, huoni hii ndoa ya siri inawakosesha watoto haki zao za msingi? Pengine wanaweza kukosa mpaka mirathi. Sidhani kwamba ndoa ya siri ikifanyika kama ndoa, kwa sababu ndoa ya siri na ndoa iliyofungwa msikitini katika sharia haina tofauti, kwa sababu zote zina mashahidi wawili. Na sisi kawaida wanapokuja mashahidi wawili wakashuhudia kwamba fulani alimuoa fulani, hakuna mtu mwingine anaweza kukataa. Mbona mimi sikujua? Mimi mbona sikuelewa? Maadamu kuna ushahidi wa ndoa, kila kilozaliwa na huyu mwanamke chastahiki kuwa ni mtoto yule mume. Yeye tu anayepelekewa kesi ni shekhe, ni kadhi, ni kuuliza tuletee mashahidi walokuweko siku ya wewe kuolewa na marhumu. Ni muhimu wanawake wajue wakati walipoolewa mashahidi walikuwa ni nani, apate details zao,
kama ataweza kupata maandiko ya kutoka kwao, kama ni barua, waweza wakafa mashahidi kabla mume. Kwa hiyo ni muhimu kila yule mwanamke ataka kuolewa kwa siri, iwe atawajua mashahidi wangu walikuwa ni nani na nani, details zao ni nani na nani, ili lau mume amefariki hajulikani kwao, mke hajulikani kwa ule mume, kwamba fulani ameolewa na fulani, anaweza kwenda kupeleka habari, jamanini, nilikuwa sitaki kuyazungumzia haya kwa kuogopa kumpa mume wangu stress, lakini mume wangu ameshafariki, ila mjue tu mimi alinioa na ushahidi nao, na ima aseme na mimba yake au na watoto wake, amepewa mirathi haya, hakupewa, hajapokonywa, ameekewa. Anayekupokonya mirathi hakukupokonya, amekuwekea mirathi ya kupekesho akhera, lakini ni jukumu lako wewe ujielezee. Jambo jingine unasema, saa nyingine unasema kwamba kuna matukio yaliweza kutokea, baba alioa kwa siri akazaa mtoto wa kike kule alipooa, na huku alipooa kwa kujulikana akazaa mtoto wa kiume, watoto wakawa wakubwa, hakuna anamjua yule, watoto wakaingia skuli wanasoma, wakaanza kupendana, ndugu wawili, baba mmoja mama tofauti. Huoni hizi ndoa za siri zinasababisha namna hii? Sidhani kama mtoto amekuingia tena university, we baba wastahiki kumficha. Ni umuhimu mueleze, haswa kama una ndugu, ana ndugu wa kike. Lakini angalia ni yupi alikuwa mva siri, mueleze mwenzake. Sasa wewe huku na msichana kwa mke wa siri, mwambie huyu msichana, umemwona huyu, huu kakako, umemwona huyu, huu dadako, umemwona huyu, huyu nani yako. Itatosha. Pangine huyu mtoto wa kiume umemzaa kwenye mke ambaye kwamba yuko dhahiri, anajulikana, watu wanamtambua. Ukimwelezea atakwenda kumwelezea mamake, chukua yule yule wa siri, muoneshe picha tu, umeona hawa? Hawa ni kaka zako, au kama wao ni wa kiume, hawa ni dada zako, au hawa wadogo zako wa kike. Tahadhari, mapenzi yakiwa atakupeleka mahala usipo, hapa hufai kupapenda, kwa sababu hapa hufai kuoa. Kwa hiyo wewe tamani, napenda mpaka utafaa kuoa, ila hawa utakuwa umeweza kulitatua lile tatizo. Lakini hatuwezi kuikataza ndoa ya siri kwa sababu kuna watoto waliwahi kuoana, kuna watoto waliwahi kuzalishana na ni ndugu. Kosa halikata lile lambo la haramu. Haramu haiharamishi halali. Madamu ndoa imeruhusiwa kisharia, hatuwezi kuangalia vile vigezo ambavyo vinatokea, ambavyo kwamba kama hiyo kumkosesha haki mke aliolewa kwa siri, saa nyingine mke pia unakwenda kukutana na guest. Haya ni makubaliano, lakini mke ana haki kusema basi nikodishie mahala pangu, hata kama ni bed sita, hata kama ni one bedroom, ana haki. Kama hakuna tofauti ya haki baina mke wa dhahiri na mke wa siri, ila kuna maelewano, mke anaangusha zile haki zake. Kwa sababu gani? Kutaka kustiriwa. Kwa sababu gani? Kutopenda fujo. Ingawa mke wa siri ana raha, hana dhiki ya kupika, hana dhiki ya kufua, hana dhiki ya kutandika, hana dhiki kusema siwezi kwenda, mume wangu leo atakuja hapa, siwezi kutoka, mume wangu sijui atafanya hivi, yeye ataweza kwenda atakapo, aweza yani kwa ruhusa, lakini hana wasiwasi kwamba mume wangu leo usiku atakuja kulala huko. Anaweza kwenda kulala kwa mamake, anaweza kulala kwa sistake, anaweza kulala kwa anti yake kwa ruhusa. Hayo yote ni natija ya kuoleka kwa siri. Kwa hiyo ikiwa kuna matukio yamepatikana ambayo ni mabaya, au ni ya kuhuzunisha, au ni ya kusikitisha, au ni ya unyanyasaji, au ni ya unyanyapaa ya mke aliolewa kwa siri, hii haifanyi kusema ndoa ya siri basi kwa hiyo itabidi ndoa ya siri tuipige marufuku. La, tutaishajiisha ndoa ya siri, lakini tutawaambia munaoa tekelezeni haki za ule mke, na munaolewa punguzeni yani munkari na jazba na kwani mimi si mke. Unajua saa nyingine mara nyingi utakuta waliolewa ndoa ya siri, ima asli ndoa ya siri mwanamke akiolewa ni astarehe katika ile ndoa, dhiki anajitafutia yeye mwenyewe dhiki. Wale wake walioolewa dhahiri dhahiri, wana mume akapiga kifua, wanaishi kwa maisha ya dhiki sana.